Maisha yetu mfalme amani, neema yako ni ajabu katika maisha yetu mfalme. Asante kwa upendo ukuu ambao umetuonyesha na ambao umejifunua katika maisha yetu kwa namna ya ajabu na kwa jinsi sivyoweza kutazamika. Baba, tunalitukuza na kulihimili jina lako. Wewe ni mtakatifu peke yako, hakuna Mungu kama wewe. Wewe peke yako ndio unayestahili sifa na heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Sante kwa ajili ya nafasi hii na neema hii ambayo umetupa ya kukusanyika katika madhabahu yako jioni ya leo. Wengine wapo pamoja nasi kwa njia ya radio, wengine e Bwana tunafuatana nao live online. E Bwana, sante kwa uaminifu na upendo wako. Baba, tunaendelea kuomba toba, na tukiomba damu yako Yesu endelee kunena mema kwa ajili yetu. Takasa mawazo na maneno na matendo yetu. E Bwana, hatuja kupenda kuliko vitu vyote. Kuna mazingira ambayo tumekata tamana au kutegemea. Kuna maeneo ambayo ulitutia nguvu, lakini e Bwana bado tukavunjika moyo, tukasahau fadhili zako. E Bwana, tunaomba uturehemu na kututakasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Imekupendeza tena sahi. E Bwana, tunawaombea watoto wako walioko mahali hapa na wenye shida mbalimbali mahali popote pale. Tunaomba damu yako Yesu ipite ikinena mema. Tunaamini kwenye maombi hakuna umbali. Baba, endelea kunena mema kwa ajili yao waliokosa amani. Mfalme, wape amani jioni ya leo. Ambao hawana utulivu katika nchi zao, wape amani. E Bwana, ambao Jehova nisi wanateswa na magonjwa, tunatamka uponyaji toka kwenye madhabahu yako kwa jina la Yesu Kristo. Kila maroho ya mateso, kila maroho ya magonjwa, yawe ni magonjwa ya kurithi, yawe ni magonjwa ya chuki au ya namna yoyote, yale yanayotafuta kuharibu viwango vyao vya kimaisha, hata yale ambayo e Bwana yapo kwa ajili ya kuwatesa, tunayakataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunatamka kwa mamlaka tuliyopewa kwamba jitwike godoro lako uondoke. Baba, neema yako ya ajabu itembee na watoto wako walioko hapa na walioko mahali popote pale. E Bwana, ambao wana mambo yaliyowasonga, ambao Elshadai wana makesi mabaya, ambao mfalme amani yako mambo mabaya yamezushwa kwa ajili ya kumaliza maisha yao, lakini tunatangaza kwa ufufuo wako ambao umefufuka. E Yesu, kwa ajili yetu tunatangaza ufufuke na matatizo yake. Tunakusi ufufuke na hiyo kesi. E Bwana, pekushinda. Wewe ndiye mfanya sheria wetu, wewe ndiye muamuzi wetu, wewe ndiye mfalme wetu, ndiye utakayetuokoa katika jina la Yesu. Ndipo tunapokataa maroho yote mabaya yanayoharibu kusudi lako katikati ya watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Hayana mamlaka kwa jina la Yesu Kristo.
kila maroho ya mpinga Kristo, kila maroho na kila elimu inayojiinua kinyume na elimu yako, tunapangua katika ulimwengu wa roho, na tunaachilia neema yako, ili hata wafalme wapate kujua ya kwamba mbingu ndizo zinazotawala katika jina la Yesu Kristo. Tunaamini neema yako itatufunika na utakuwa pamoja nasi katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Pigie Yesu makofi mengi. Hallelujah.
katika wakati ambao ni wa kumwombea mtumishi wa Mungu ambao unatakiwa kuongeza bidii ya kuomba zaidi ya nyakati nyingine ni baada ya huduma. Akishamaliza zamu yake kwa kipindi fulani usiache kumwombea. Huo ndio wakati wa kuomba kuliko nyakati nyingine zote. Biblia inasema tutawafuatia wakati watakapokuwa wamechoka na tutawaua. Shetani hakusubiri wakati ambao una nguvu za kutosha, wakati ambao kila mtu anakuombea ili uweze kupata cha kusema kila siku. Nazungumza hapa habari ya dakika mbili za sadaka za kumwombea mtumishi wa Mungu mchungaji Kimaro. Nataka tuseme neno kwa dakika mbili kumfunika kwa damu ya Yesu, tukiitia neema ya Bwana iwe juu yake. Anaweza akawa amemaliza zamu, hivyo wewe usiombe tena kwa ajili yake kwa sababu tayari amemaliza zamu kwa kipindi fulani, lakini tunahitaji kuachilia neema ya Bwana kwa ajili yake. Amen. Inua mikono yako juu pamoja nami, alafu naomba kila mmoja sogea mbele za Bwana, omba kwa ajili yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watoto wako kwa umoja wetu tulioko mahali hapa na tunaotufuatilia kwa njia ya radio na wale ambao wanafuatilia kwa njia ya TV online, e Bwana, tunaungana kwa sahihi kwa ufunuo uliouachilia sahihi, tuseme neno kwa ajili ya mtumishi wako. Tunamfunika kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ulimbeba kwa mbawa zako kwa zamu ya siku karibia 40 ambazo amebeba kusudi lako mahali hapa. Ukasema nasi habari ya kujitunza nafsi. Nasi e Bwana tumeiona neema yako, tumeuona mkono wako e Bwana, hata tumeungama, hata tumeona tena neema ya ajabu katika maisha yetu. Baba, tunamwombea jioni ya leo, tumeinua mikono yetu kanisa tulioko hapa, tunawaombea mahali yalipo. Damu yako Yesu ipate kunena mema, nguvu na uwezo wako zipate kumfunika. Tunakataa kila ila za mwovu ibilisi shetani, kila mitego, kila maroho ya malipizi, kila maroho ya mafatilizi kwake au kwa familia yake au katikati ya huduma yake au kwa kazi yake. Baba, tunamfunika kwa damu ya Yesu, tunamfunika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuachilia damu ya Yesu. Unayesikia kunena kwa lugha, wewe nena kwa lugha kwa ajili yake. Baba, neema yako iwe juu yake, endelea kumneemesha e Bwana, endelea kujaza nguvu mwili wake, endelea kujaza nguvu mpya roho yake, maana alipotumika kuna mahali palipungua. Neema yako ya ajabu iwe juu yake, maana tunahitaji kuendelea kusikia sauti yako na kuiona neema yako e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunapangua kila hila, tunapangua kila makusudi mabaya kwa jina la Yesu Kristo. Tunajua katika ulimwengu wa roho Babeli mkuu ameanguka, falme zimeanguka. Baba, neema yako ya ajabu imlinde mtumishi wako kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe uliagiza ukasema unamtuma malaika aende mbele yetu, Baba tujilinde naye, tunamfunika kwa damu ya Yesu, na huyo malaika aende mbele yake na kila akifanyacho, neema yako isipungue katika maisha yake. Bwana, tunalibariki jina lako na kulitukuza jina lako. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu aliye kama wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mengi mengi. Sasa naomba ukae katika uwepo wa Mungu wetu aliye hai. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Tupungiane namna hii kwa kusalimiana, kwa kupungiana, mpigie tena na Yesu makofi mengine. Haleluya. Ninamshukuru Mungu sana na tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu nyote ambao Mungu amewapa neema ya kuweza kufika kwenye madhabahu hii siku ya leo, na wale pia ambao mnaendelea kutufuatilia kwa njia ya radio na kwa njia ya TV online, YouTube. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake mchungaji Leona Kimaro kwa jinsi ambavyo Mungu amemtia nguvu kwa siku hizi zote
ambazo wamesimama mahali hapa ni kwa neema ya Mungu. Hallelujah. Ni kwa neema tu ya Mungu, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake na anavyoendelea kutupa neema na nafasi hii ya kuweza kutumika pamoja naye katika madhabahu hii. Na kabla sijaleta neno la Mungu, tuna matangazo machache ambayo yako hapa. Tangazo la kwanza ni kwa habari ya semina ya wanawake itakayofanyika tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2019 siku ya Ijumaa. Semina ya wanawake itafanyika ukumbi wa Consolata Bunju, na gharama ni shilingi 1030, na mtaondokea hapa saa 12 asubuhi hapa hapa Kijitonyama. Wanawake wote mnaotusikia hapa na mnaotusikia kwa njia ya radio, mnakaribishwa katika semina hii, na mchungaji Kimaro atakuwepo katika hii semina tarehe 26. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Lipa kiingilio chako hiki cha 1030, lakini pia saa 12 siku ya Ijumaa tarehe 26 wataondoka hapa kuelekea kwenye hiyo semina saa 12 asubuhi. Bwana asifiwe. Na tunavyo vitabu vichache hapa ambavyo vinapatikana pia pale nje. Kuna kitabu ambacho kimeandikwa na Pastor Jesse Jonathan, mkabidhi Bwana maombi yako. Mkabidhi Bwana maombi yako. Lakini pia tuna kitabu kingine cha mwanasheria Advocate Stella Derrick Mdawa, ambaye ameandika 7 ways to walk and understand Jesus as a child. Lakini pia tuna vitabu kwa ajili ya watoto, ukuaji kwa watoto na mabadiliko kwa watoto. Kuna kwa ajili ya watoto wa kiume, lakini pia vipo kwa ajili ya watoto wa kike. Vyote vinapatikana pale nje. Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja nami kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ule mlango wa 9. Matendo ya Mitume ule mlango wa 9 mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 22. Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 22. Nami nasoma katika jina la Yesu. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma Yesu, Bwana amenituma Yesu yeye aliyekutokea katika njia ulioijia upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Akawa huko siku kadha wa kadha mmoja wa wanafunzi walioko Dameski. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Na wote waliosikia wakashangaa, wakasema, siye huyu aliyeharibu, aliyewaharibu walioliitia jina hili huko Yerusalemu? Na hapa alikuwa amekuja kwa kusudi hilo, awafunge na kuwapeleka kwa wakuu wa makuhani. Sauli akazidi kuwa hodari, akawatia fadhaa Wayahudi waliokaa Dameski, akithibitisha ya kuwa huyu ndiye Kristo. Fungua pia kile kitabu cha Marko. Marko mlango wa 16. Marko mlango wa 16 ule mstari wa 5 mpaka mstari wa 7. Marko mlango wa 16 ule mstari wa 5 mpaka wa 7 anasema, wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayuko hapa,
Patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro. Enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. Tumalizie pia na kitabu cha Wakorintho wa pili, ule mlango wa 5 mstari wa 17. Wakorintho wa pili mlango wa 5 na mstari wa 17. Biblia nasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunalitukuza jina lako. Tunakuabudu kwa sababu unastahili kuabudiwa, na wewe ndiwe Mungu. Asante kwa neno hili ambalo utasema nasi jioni ya leo. Sema na mioyo yetu, masikio yetu ya rohoni yafunguke, tupate kuelewa. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie tena na Yesu makofi mengi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu katika siku ambazo hizi za Kwaresma. Mungu ametupa neema ya kujifunza kitu cha ajabu sana. Na kile ambacho ametupa kujifunza hapa juu ya kujitunza nafsi ni somo ambalo sijui mimi kwa upande wako, lakini kwa upande wangu mimi nimeuona upendo wa dhati wa Mungu katika maisha yetu. Ni upendo wa pekee sana wa Mungu anapoanza kusema nasi habari ya toba. Mungu anapozungumza na wewe au anapozungumza na sisi kwa habari ya toba, na akiwa anatuambia habari ya mahali tulipokwama waziwazi, tunaiona neema ya ajabu sana, na tunauona upendo wa kipekee ambao Mungu anao katika maisha yetu. Watu wa Mungu sema amen. Kanisa, Bwana asifiwe. Na katika mambo haya ambao Mungu amesema nasi, tumefika mahali tumetubu, na tumefika mahali tumeamua kubadilika, na tumefika mahali tumeamua hata kusema waziwazi yale ambayo yalikuwa yamejificha ndani ya mioyo yetu kwa siri sana. Tumefika mahali tumeamua kumweleza Mungu juu ya udhaifu wetu, na hata wakati mwingine kukubali kukiri mbele ya watumishi wake kwamba nilikuwa nina udhaifu 1, 2, 3. Na wakati mwingine yale mambo ambayo ulikuwa unayafanya, mengine watu wengi walikuwa wanayajua, na wengi walikuwa wanakujua walivyokuwa wanakujua wao. Lakini baada ya toba, kuna mambo ambayo ni lazima utatembea nayo, na kuna mambo ambayo unahitaji kuyajua na yaendelee kugongwa muhuri katika moyo wako, ili kuweza kujua ya kwamba Mungu alivyokusamehe, amekusamehe kweli na amesahau ukule ulikotoka. Tazama, amekuwa mapya katika jina la Yesu. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Na kichwa kidogo ambacho tutajifunza leo, kwa wiki hii tutajifunza vitu mbalimbali jioni, ili kwa wiki ijayo tunapoanza vizuri asubuhi na jioni, tutaanza somo ambalo Mungu ameniwekea ndani ya moyo wangu, na litatuhitaji kuomba. Bwana asifiwe. Litatuhitaji kuomba, kwa sababu ukishaomba toba, umeshafungua mlango wa Mungu kuingilia kati maisha yako. Kama umeshafungua mlango wa Mungu kuingilia kati maisha yako, unahitaji kuanza kupeleka hoja, na shetani atakuwa hana tena hati ya mashtaka kupitia dhambi, bali neema ya Bwana itakuwa juu yako. Maana yake kama kuna ambacho amekishika kwa ajili ya kuzuia maisha yako, uwe na uhakika tutasimama kwenye nafasi ya kifalme na kikuhani hapa. Ipo neema ya Bwana bado kwa ajili ya maisha yetu katika jina la Yesu. Kanisa, haleluya.
Na leo tuna kichwa kidogo kinachosema ya kale yamepita. Mwambie jirani yako ya kale yamepita. Mshike mkono mwambie ya kale yamepita. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Mungu alipokuwa anasema na sisi habari ya toba, ni lazima ujue ya kwamba hiyo ni dalili kabisa ya kwamba kuna jambo kubwa mbele yako ambalo Mungu ameliona, ambalo usingeweza kulipata kama asingekuambia habari ya kujitunza nafsi. Ukiona chochote kimekuja kama neno kwenye maisha yako, kama sio kwa ajili ya sasa, basi unakihitaji kwa muda mfupi ujao. Ni jambo ambalo Mungu amelileta kwa wakati. Kuna dalili kubwa ya kwamba wewe uliyesikia mafundisho haya ambayo Mungu amepitisha kwenye madhabahu hii, kuna mahali anakupeleka ambapo sio pa kawaida. Labda hujanielewa, narudia tena. Wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kusikia haya mafundisho ya kujitunza nafsi, ni dalili tosha, I am sure beyond doubt, ya kwamba kuna mahali Mungu anakupeleka ambapo sio pa kawaida, na dalili mojawapo amesema na wewe juu ya toba. Watu wa Mungu, haleluya. Mwambie jirani yako, kuna mahali Mungu anakupeleka. Nitarudia kwa mara ya tatu. Ili somo Mungu amekupa neema ya kusikia, ukasikia Mungu akisema nawe habari ya kujitunza nafsi, ni dalili wazi kabisa ya kwamba kuna mahali pakubwa sana ambapo Mungu anakupeleka kwenye maisha yako, ambapo ameona kitu ambacho kingetukwamisha ni pale tusingejua namna ya kujitunza nafsi. Kwa hiyo ninataka nikuhakikishie kwenye madhabahu hii, kuna mahali Bwana anakupeleka ambapo sio pa kawaida. Kanisa, haleluya. Hili ni lazima uwe nalo ndani ya moyo wako. Binafsi nimezingatia moyoni ya kwamba hapana, Mungu hajaniletea ili kwa hasara. Kwa sababu siku zote tunatubu, lakini hatujawahi kuambiwa mambo ya namna hii. Haya ni mambo mazito, ni siri za ufalme wa Mungu. Tunamshukuru Mungu aliye hai ambaye amesema na maisha yetu. Kanisa, haleluya. Lakini gonga na jirani yako, mwambie Mungu anakupeleka mahali fulani. Ni jambo ambalo utakiwi kusahau. Yesu kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 4 mstari wa 17, Biblia inasema tokea wakati ule Yesu alipoanza kuhubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Maana yake mojawapo ya dalili ya kwamba kuna kitu kiko mbele kimekaribia, utaambiwa tubu. Mojawapo ya dalili ya kwamba kuna kitu kiko mbele yako, utaambiwa tubu. Ukiona hata umesoma neno, neno ukafungua, neno linakuambia maovu yako yamekufarakanisha na Mungu, maana yake unaambiwa tubu. Maana yake kuna kitu kilichoko mbele yako kikubwa ambacho usipofanya hiyo toba uwezi ukakipata. Ndio maana pale Biblia inasema tubuni kwa maana. Mwambie jirani yako, kwa maana. Maana yake kuna sababu ya kwa nini utubu. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Maana yake uko karibu. Nami nataka nikuambie, kabla sijaenda mbali sana, kuna kitu kiko karibu sana ambacho kinakaribia kwenye maisha yako. Mungu amekiona, akaona atengeneze kwanza nafsi yako. Kanisa, Bwana asifiwe. Ungempa tena Yesu makofi mengi mengi hapa. Kusudi na mpango wa Mungu katika maisha yako viko pale pale. Haijalishi ulikuwa umepita kwenye dhambi ya namna gani, kusudi la Mungu na mpango wa Mungu katika maisha yako, dhambi ilichokuwa inafanya, kama Mungu alivyotufundisha, ilikuwa inatupofusha, ilikuwa inatuzuia tusiweze kuona mpango na kusudi la Mungu katika maisha yetu. Kusudi la Mungu na mpango wa Mungu katika maisha yetu haujawahi kubadilika. Haijalishi mtu uko kwenye hali gani, haijalishi mtu unaonekana au unajiona una dhambi kiasi gani, lakini Mungu akikutazama bado ana mpango na maisha yako.
Mungu akikutazama bado kuna kitu anakiona kwenye maisha yako. Wakati watu wote wakikutazama wanaiona dhambi yako, yeye Mungu akikutazama anaona zaidi ya hiyo dhambi uliyokuwa nayo. Ndio maana akakwambia hii inanizuia, tubu. Kanisa, haleluya. Mpango wa Mungu kwa mtu haubadiliki kwa sababu ya uchafu wake, ila uchafu au dhambi inachokifanya hatuoni huo mpango wa Mungu katika maisha yetu. Tutakuwa tukipapasa papasa lakini hatuoni. Tumeona mfano wa Petro, nataka tuone mambo kadhaa na mifano kadhaa alafu mtanielewa hapa. Petro alimkana Yesu mara tatu, wakati ambao Yesu amekamatwa. Na kabla Yesu hajakamatwa alimwambia Petro, akamwambia Petro, nimeiombea imani yako, nimekuombea ili utakapoimarika uimarishe na wengine, nimeiombea imani yako isitindike Petro, ili utakapoimarika uimarishe na wenzako. Sasa angalia, Petro akamwambia, akawa anazungumza, Yesu akajaribu kumweleza Petro, kuna mahali utapita pagumu kwenye maisha yako ambapo unahitaji imani yako iwe sawa sawa. Petro akamwambia, nijapoweza hata kufa, niko tayari kufa kwa ajili yako. Yesu akamwambia Petro, kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Petro akamwangalia, ninafikiri huko ndani alikuwa anamwambia Yesu, wewe ujui unachoongea, mimi niko serious. Nina uhakika siwezi nikakukana. Lakini Biblia inasema wakati wamekaa mahali, Yesu ameshakamatwa, amekaa anaota moto, anakuja wa kwanza, anamwambia wewe ni mmoja wapo wanafunzi wa Yesu. Biblia inasema akasema hapana, simjui. Akaenda kwa mtu mwingine, akaja mwingine, akamwambia wewe ni mmoja wapo wanafunzi wa Yesu, hata tembea yako inaonyesha kabisa ni mwanafunzi wa Yesu. Maana yake ni kwamba Yesu wa matendo anahubiriwa haraka, anaingia masikioni mwa watu haraka kuliko Yesu wa maneno. Ukiangalia Petro akuhubiri injili mahali, lakini walipomtazama tu usoni walijua huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Maana yake kuna mwendo, kuna tabia alikuwa nazo, hajajua kama ameshaanza kuishi kama Yesu alivyokuwa anaishi hapa duniani. Wakamwambia mara ya kwanza, ya pili, ya tatu akamkana. Biblia inasema akawika jogoo. Jogoo alipowika, alipowika tena akakumbuka ile sauti ambayo Yesu alimwambia. Biblia inasema Petro alianza kulia, akalia kwa huzuni na kwa uchungu kwa sababu amemkana Yesu, na hii tunajua ni dhambi kwa sababu amemkana mwana wa Mungu. Lakini alipolia ni ishara ya toba. Alipolia ilikuwa ni ishara ya toba. Lakini kwenye kitabu cha Marko tulichosoma, Biblia inasema wakati Yesu amefufuka, yule malaika aliyekuwa pale alitoa, aliwaambia wale walioenda kaburini kwa Yesu, akawaambia specifically, nendeni mkawaambie wanafunzi, Biblia yangu imeweka koma. Na Petro, kumbuka Petro naye alikuwa mmoja wapo wa wanafunzi. Kwa nini asiishie kusema nenda kawaambie wanafunzi aishie hapo? Ni kwa sababu Petro alivyokwisha kumkana Yesu, alipotenda ile dhambi, aliamini hafai tena. Aliamini haiwezekani tena. Aliamini siwezi nikawa tena mwanafunzi. Ndio maana hakusema, sijaona mahali Biblia imesema alisema, lakini kwa jinsi ya maelekezo yaliyotolewa hapa inaonyesha kabisa Mungu alishaupima moyo wa Petro, akauona ulivyovunjika, akauona ulivyokata tamaa, akauona ambavyo hauna tena tumaini. Nenda kamwambie. Na Petro sawa, alitenda dhambi, lakini pamoja na kwamba alinikana, bado kuna kitu nimemwekea ndani yake ambacho siwezi nikakiacha. Dhambi haiwezi kunizuia kufanya na kumtumia Petro, ila maadamu ametubu, maadamu amekubali kutubu, akalia machozi na kubadilika na kuamua kubadilisha mtazamo wake, Petro nenda kamwambie, na yeye apewe hii taarifa specifically. Tupungiane hapa.
Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa haleluya. Petro sijui alivyopelekewa taarifa aliipokeaje. Kwa sababu lazima walimwambia, kama wangempelekea wangemwambia tumeambiwa wanafunzi wetu, na we Petro umeambiwa pia uungane nao. Maana yake kuna namna fulani alishaanza kukaa mbali nao. Sikiliza, haijalishi kuna kale yako ambayo inakusumbua, lakini kama tayari umeshatubu, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya katika jina la Yesu. Mwangalie Petro hapa. Petro wa leo ambaye aliitwa kwa ule wito, akaambia nenda kamwambie na Petro. Angalia mambo ambayo Petro alikuja kuyafanya. Mungu, ile dhambi aliyoifanya haikuweza kuharibu mpango na kusudi la Mungu ndani ya Petro. Ukiangalia Rahabu kwenye kitabu cha Yoshua mlango wa pili, kwenye kitabu cha Yoshua mlango wa pili, ukimwangalia Rahabu alikuwa kahaba, na Biblia inamtaja kabisa kahaba. Lakini ukija kusoma kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa kwanza, utaona Biblia iko inataja tena habari ya Rahabu yule kahaba. Maana yake kwenye kile kitabu cha ukoo Yesu, na Rahabu naye anatamkwa kule ndani, yule aliyekuwa kahaba. Na ukisoma Biblia utaona ya kwamba Rahabu alikuwa anaishi mwenyewe, alikuwa anaishi peke yake. Kwa nini anaishi peke yake? Ndugu zake wanamjua ya kwamba yeye ni kahaba. Hawawezi wakaenda kukaa nyumba ya kahaba. Ikabidi kila mmoja aendelee kukaa na maisha yake. Lakini Biblia nayo soma inasema Rahabu yule kahaba walipokuja wapelelezi, aliwakaribisha wale wapelelezi. Na alipowakaribisha akawafuata, akawaficha. Wale watu wakajua wameingia pale, akawaficha darini. Baada ya kuwadanganya wale watu waliowafuatia kwamba wameenda njia hii teremkeni, Biblia inasema akapanda juu darini akawafuata wale wanaume. Mimi hatuwezi tukasoma zote tukaona, lakini ninachotaka uone ni statement ya Rahabu kwa wale watu. Aliwaambia hivi, mimi najua. Mwambie jirani yako, mimi najua. Mwambie tena, mimi najua. Akawaambia, mimi najua ya kwamba Mungu amewapa hii nchi. Najua, maana yake nina imani, maana yake ninaelewa Mungu amewapa hii nchi, na ninajua watu wote wanawatetemekea katika nchi, na nimesikia mambo mliowafanyia, mliofanya kwa hao wafalme wengine. Nataka mniapie leo kwa Bwana kwamba mtanihifadhi hai mimi na nyumba yangu na uzao wa baba yangu. Lile neno mimi najua ni neno ambalo linaonesha ya kwamba Rahabu alikuwa kahaba, lakini ana imani. Ngoja tuweke vizuri. Rahabu alikuwa kahaba, lakini kilichokuwa kinajaribu kuharibu kile ambacho Mungu amembebesha Rahabu, ukahaba. Sasa watu wengi wakawa wanauona ukahaba kuliko alichokibeba Rahabu ndani yake, wakawa wamemtenga kwa sababu ya ukahaba. Lakini wakati Mungu ametokea akawaambia nitaiponya hai familia yake, angalia oda aliyopewa, hakikisha ndugu zako wanakuja hapa. Maana yake yule yule ambaye alikuwa ameshatengwa kwa sababu ya dhambi yake, leo amebeba uponyaji wa familia yake, na ndugu zake wote wasipokuja kwake hawawezi kupata uponyaji. Nini nataka nikuambie? Unaweza ukawa ulikuwa umebeba dhambi fulani na tayari umeshatubu. Usikubali kubaki kwenye kale yako. Ujue ya kwamba Rahabu aliyekuwa kahaba, baadaye neema ya Bwana ilipomshukia, hali hii kuja kuingia kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu, paka leo anatamkwa kwenye hicho kitabu, yule Rahabu kahaba. Nani ananielewa hapa jioni ya leo? Gonga na jirani yako, mwambie acha kubaki kwenye kale yako. Watu wa Mungu, haleluya. Tumwangalie rafiki yetu Paulo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume tulichosoma. Ndugu yetu Paulo, kabla ya kuitwa Paulo, aliitwa Sauli. Na huyu Sauli, dhambi aliyokuwa nayo, alikuwa anaua.
Na ilikuwa mbaya, alikuwa anaua watumishi wa Mungu. Yeyote ambaye anataja jina la Yesu anakamata, anaua. Akaanzia Yerusalemu, akasafiri sasa, kwa sababu ameshaona watu wanafurahia, ameshaona Wayahudi wakifurahia. Akasafiri sasa, akaenda kwa ajili ya kuwaua wale wengine walioko Damaski. Katikati ya njia pale akakutana na Yesu, simba wa kabila la Yuda. Alipokutana naye ni sawa na jinsi ambavyo tumekutana naye kwa resma hii. Hii kwa resma haina tofauti na Sauli aliyekutana na Yesu. Hamjanielewa? Sawa sawa, haina tofauti. Mambe jirani yako, haina tofauti. Maana tulikuwa tunaelekea kuendelea na dhambi zetu, tulikuwa tunaelekea kuendelea na maisha yetu kama kawaida, huku tunamwambia Mungu atusaidie, Mungu atutetee. Lakini ghafla simba wa kabila la Yuda akatokea pale, akamwambia Paulo, akampiga kwanza, akaanguka chini, halafu akawa kipofu. Akamuuliza, nani Bwana? Akamwambia, mimi ni Yesu unayeniudhi. Biblia inasema siku tatu akaongea, siku ya tatu akaja Anania kwa neno la Bwana, akambandika mikono, yale magamba yakateremka. Maana yake zile dhambi zikaondoka, zile dhambi zikaachia, yale macho yaliyokuwa yamefumbwa kwa sababu ya dhambi yakafumbuliwa. Ghafla akaanza kuona, ghafla akaanza kuona tena nuru, akaanza kuona tena maisha yanawezekana. Aliponyanyuka namna hii, Biblia inasema wale, akaanza kuhubiri injili. Ngoja niwaambie, ni hatari sana. Mtu alikuwa ameshika panga sasa hivi, alafu saa hiyo hiyo anaanza kutuhubiri. Hata ningekuwa mimi, ningekimbia kwa muda, kwa sababu kuna njia nyingi. Huyu mpendwa ni sasa hivi alikuwa na mapanga, tunamjua. Alikuwa Yerusalemu ameua, huko anatembea hapo alipo, naisi anapanga, achana naye, anajifanya kuhubiri injili hapo. Lakini hamna, hiyo ni hila. Hawakumuelewa. Kwa nini hawakumuelewa? Wanaijua kale yake, hawaijui leo yake. Wanajua kale alikuwa anaitwa Sauli, wamesahau sasa hivi ni Paulo. Wanajua alivyokuwa anaua watumishi wa Mungu, na wamebaki navyo kichwani. Sasa anavyotokeza katikati yao, amebeba kitu kingine tofauti kabisa. Wanamwangalia, hawamuelewi. Watu wakimwangalia wanaona muuaji, Mungu akimwangalia anaona mtumishi wa Bwana. Ayayayaya. Watu wakimwangalia usoni wanaona mtumishi wa Bwana, wanamuona mlevi. Wakimwangalia usoni wanamuona muuaji, lakini Mungu akimwangalia haoni Sauli, anamuona Paulo. Sikiliza, God always sees the best in you. Siku zote Mungu anaona kitu kilicho chema ndani yako, bila kuangalia ni kitu gani ambacho kinajaribu kuficha kile chema kisiweze kufanya kitu. Haujanielewa? Wakati ambao watu wote wanasema huyu ni muuaji, yeye Mungu ameshampa na upako, ameshamjaza na Roho Mtakatifu, amekaa pale mbele, ni conversion. Wale waliosoma chemistry mtanielewa hapa. Hii conversion ya kutoka muuaji mpaka kwenda kuwa mtumishi wa Bwana, sijui unatumia kitu gani hapo. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kumconvert mtu ambaye alikuwa analirola uuaji, alikuwa analiroli baya la kuwaua watumishi wa Bwana, umconvert huyo huyo aanze kuhubiri kama wale aliokuwa anawaua. Yesu, wewe sio wa kawaida. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Ninajua kwenye madhabahu hii jioni ya leo kuna wakina Paulo nazungumza nao hapa. Kwenye madhabahu hii, au unanisikia kwa njia ya redio, au uko mahali hapa, ninajua kuna wakina Paulo ambao mko hapa. Kuna kale zenu zinazojulikana kuliko leo yako. Watu wanaijua kale yako kuliko leo. Hata ukienda mahali ukajaribu kujieleza vipi, lazima tu watasema hao wapi. Usidanganye hapa, tunakujua. Wewe tulishakujua, maisha yako tunayajua yako hivi, maisha yako tunayajua yako hivi. Lakini alisahau ya kwamba ulikuwa kwenye seminar ya kujitunza nafsi.
na ulivyokuwa kwenye semina ya kujitunza nafsi, ukakutana na Yesu, ukabadilishwa jina, ukabadilishwa address, badala ya kuitwa Sauli ukaitwa Paulo, na badala ya kubeba panga umebeba Biblia. Haya, yapigie Yesu makofi kama mnanielewa hapa. Badala ya kubeba panga ukauwe, umebeba Biblia ya kuponya watu. Badala ya jinsi walivyokuwa na kujua hapo kale, ndani yako umeshabeba kitu kipya. Nataka kuzungumza nini hapa? Ninachotaka ni kuambie, usijaribu kuhangaika kwa nini wale watu bado wamebaki na jana yako. You have to prove them wrong, ya kwamba kitu ambacho wamebaki nacho sio sahihi. Wewe ni mtu mwingine wa tofauti na yule ambaye walikuwa wanakuzoea kanisa. Haleluya. Biblia ninayosoma inasema Paulo akaanza kuwa hodari. Maana yake kuwa hodari, maana yake akaona hao watu hawataki kunikubali, akaamua kutafuta kufanya kwa bidii. Biblia inasema akawafadhaisha Wayahudi, akawapa fadhaa Wayahudi, kwa sababu aliendelea kuhubiri injili, aliendelea kuisema kweli mpaka Wayahudi wakaamini. Mimi nataka nikuambie kwenye madhabahu hii, haijalishi ni wangapi wanajua kale yako, haijalishi ni wangapi wanajua mahali ulipotoka, haijalishi ni wangapi walikuwa wanaijua dhambi yako, haijalishi ni wangapi walikuwa wanajua mahali ulipokuwa umekwama, lakini wamebaki na mahali ulipokuwa umekwama. Lakini wewe hauko tena ulipokuwa umekwama. Sasa hivi wewe ni Paulo, nami ninasema na neema ya Bwana iwe juu yako. Ewe Paulo, songa mbele kwa jina la Yesu. Songa mbele sasa, hata kama tunaiona kale yako juu yako, lakini usikubali wewe kuiona kale yako tena. Wewe ona leo yako, usione kale yako tena. Ya kale yamepita. Watu wa Mungu, haleluya. Mbaya ni kwamba si vibaya watu kuiona kale yako, kwa sababu ndicho wanachokikumbuka. Lakini ni vibaya wewe kuishi kwenye kale yako. Ni afadhali wa kuone ni wa kale, lakini wewe ni wa leo. Ngoja nirudie. Ni afadhali wa kuone wewe ni wa kale, lakini wewe unavyojiona ni wa leo. Afadhali wa kuone Sauli, lakini wewe unajiona Paulo, kuliko wewe kujiona Sauli wakati sisi tunakuona Paulo. Ni hatari kupita maelezo. Ni hatari sana kujaribu kuzifanya nguvu zinazotokea nje ndizo zi influence maisha yako kusonga mbele. Waje nisogee karibu nanyi. Kanisa, Bwana asifiwe. Ni hatari sana kwako kuweza kukubali au kutegemea nguvu ya kutoka nje iweze kusimamia maisha yako, kwamba hao watu wananionaje, hivyo wanavyoniona basi ndivyo nilivyo. Mtu anaweza akaja akakwambia, Bwana, ili jambo uwezi. Hapana, aliyekwambia siwezi ni nani? Hamjanielewa? Labda ni hivi, ukiona nimekuja nikakwambia, ukaniambia ninataka kufanya kitu fulani, alafu nikakwambia huwezi, asiyeweza sio wewe, asiyeweza ni mimi ambaye ninakwambia uwezi. Kwa sababu kama una imani unaweza, kwa nini nifanyike influence ya kubadilisha unachoamini kwamba unaweza? Ndivyo ambavyo inatokea. Paulo anajijua, mimi sina mpango wa kuua tena. Ndani yake anajua, ndani yangu nimebeba injili sasa. Ndani yake anajua, ndani yangu nimeshapewa wito ambao ni wa kuwahubiria wa mataifa. Lakini watu wengine waliokuwa wanamzunguka, wanaojua kale yake, wanajua ya kwamba huyu ni muuaji. Sasa haikubadilisha mindset ya Paulo. Paulo alisonga mbele katikati yao mpaka
akawafadhaisha. Nami ninakuambia kwenye hii madhabahu, songa mbele mpaka wafadhaike, songa mbele mpaka wafadhaike, songa mbele mpaka waelewe. Ambaye sasa hivi hataki kukuelewa, usitumie nguvu kubwa ya kumuelewesha, tumia nguvu kubwa ya kusonga mbele aelewe kwa matendo. Action speaks more louder than words. Kanisa, hallelujah. Wangapi mnanielewa hapa? Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sawa, walikuwa wanakujua walivyokuwa wanakujua, na sasa hivi hata ulivyobadilika hawaelewi kama umebadilika. Usianze kutafuta nguvu kubwa ya kuanza kujionyesha kwamba umebadilika. Wewe songa mbele kama Paulo. Paulo aliendelea kuhubiri injili, akawaonyesha kwa vitendo ya kwamba mimi nimebadilika, sio Sauli tena, mimi ni Paulo. Nami ninakwambia kwenye hii madhabahu, acha na Bwana akutie nguvu, Bwana akuonekanikia tena, na neema ya Bwana iwe juu ya maisha yako. Acha ukamdhihirishe ya kwamba wewe sio Sauli tena, bali wewe ni Paulo. Walikujua kama mpea, walikujua kama mtu uliyeshindwa, walikujua kama mzinzi, walikujua kama muongo, lakini sasa neema ya Bwana iliyoshuka kwenye madhabahu, hakuna Sauli tena. Wakina Paulo wako wapi? Wampigie Yesu makofi hapa. Kale yako wanakujua ni mtu uliyeshindwa, lakini leo yako unajijua ni mtu unayeweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Kale yako walikuona mahali fulani, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ile kwamba kwenu wengine amuone ni mapya, lakini ndani yako hakikisha unaona yako ni mapya. Hakikisha unajiona wewe ni mpya. Hakikisha unajiona Paulo wakati wengine wanakuona Sauli. Hakikisha unaendelea kujiona Paulo, wanaendelea kusema hamna, huyu hana hicho kitu. Wewe endelea kuamini ndani yako, mimi ni Paulo wala sio Sauli. Kwa nini? Nilisimama kwenye madhabahu na nikashiriki meza ya Bwana hapa, ya kwamba neema ya Bwana. Wako wapi washindi hapa wanaosema mimi ni Paulo? Gonga na jirani yako, mwambie wewe ni Paulo. Paulo sasa. Paulo hatembei na mawazo ya kushindwa tena. Paulo hatembei na mawazo ya kwamba Mungu hayuko upande wake tena. Paulo anatembea akiwa na mindset inayosema Mungu amenituma nami nitaenda. Paulo anatembea ndani yake akiwa amebeba kitu ya kwamba Wayahudi wote hawa wanielewi, lakini kuna siku watanielewa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini? Usiweke bidii kubwa ya kuweka influence kwa kitu ambacho mtu ameamua kubaki na kale yako. Muonyeshe leo yako kwa vitendo kwamba mimi sio yule mliyenizoea, mimi sio yule mliyekuwa mnanifikiria, mimi sio yule ambaye mlikuwa mnanidhania. Mlikuwa mnadhania ni mtu ambaye nitakuja tena hapa nikilalamika, ni mtu ambaye nitakuja hapa nikinungunika. Mlitegemea ni mtu ambaye nitakuja hapa nianze kulia tena shida. Hapa ninakuja kwa ajili ya kutangaza wema wa Bwana ambao amenitendea katika maisha yangu. Sijaja hapa kwa kazi nyingine, ila nimekuja kwa ajili ya ushuhuda. Biblia inasema akawa akihubiri, akiwaambia watu ya kwamba Kristo ndiye Mungu, akiwa na biria yule yule aliyekuwa anakataa, acha wakuone wewe waliyekuona zamani, sasa wanaona badiliko ambalo hawalielewi. Pokea hiyo neema tena kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Konga na jirani yako, mwambie wewe sio Sauli tena. Wako wapi wakina Paulo hapa? Wewe ni Paulo kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Utakutana na mimi tena nikiwa nalia, utakutana na mimi nikiwa kwenye kicheko. Ulikutana na mimi nikiwa na uchungu, lakini Paulo hayuko tena kwenye uchungu. Paulo tayari amejaa Roho Mtakatifu. Kama amejaa Roho Mtakatifu, iko neema ya Bwana. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana gongo lake na fimbo yake vanifariji. Anaandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Ni jambo ambalo utakiwi kusahau. Hata nitayainua macho yangu ili nitazame milima
mlima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu huu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Asisinzia kulindae, hata sinzia wala hata lala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli, jua litakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote. Bwana atakulinda na mabaya yote. Kwa nini Paulo analindwa? Paulo, neema ya Bwana iko juu yake. Kipindi cha mwanzo alikuwa na askari wa kawaida, sasa hivi amezungukwa na malaika. Sasa hivi amezungukwa na malaika wakiwa wanalinda maisha yake. Kipindi cha mwanzo alikuwa analindwa na watu, alikuwa anawasikiliza watu. Ghafla imegeuka, anamsikiliza Jehova. Wako wapi washinde? Mgempa Yesu makofi hapa. Nami ninatangaza kwenye imadhabao, hata wajue Yesu alipokuja kwako ukaamua kujitunza nafsi. Wewe ni Paulo, sio Sauli. Wewe ni Paulo, sio Sauli. Usipambane waelewe, pambana umwelewe Mungu. Tupungiane kama mnaelewa. Pigia Yesu makofi mengi mengi. Kuna watu ambao, kati na malizia, kuna watu ambao hata ukiweka bidii gani hawezi kukubali. Hata ukijitahidi vipi, ni mtu ambaye walishachoraga mstari hivi kwamba huyu hawezi akasogea hapa. Walisahau kwamba wao sio Mungu. Hilo ndilo walilosahau. Walisahau atoaye ni Mungu, ainuaye ni Mungu, aponyaye ni Mungu. Walisahau. Kama walisahau hivyo, aponyaye ni Mungu, leo tunavyozungumza hapa, wewe ni Paulo wala sio Sauli. Sio yule tena ambao alikuwa anamzoea. Na Paulo atakayoyafanya, walioipindua Samaria wamefika huku nako. Waliopindua Samaria na kwenye familia yako umefika, na kwenye ukoo wako umefika, kwenye hiyo kazi unayofanya umefika, kanisani umefika, kila mahali ambapo utakanyaga, wewe ni Paulo. Paulo haongozwi na wanadamu. Paulo anaongozwa kwa order from heaven. Na kama ni order kutoka juu imetoka, usijaribu. Watu wanaweza wakaielewa order ya mbingu kwa haraka. Acha wewe uliyeielewa, songa mbele. Haka Wayahudi watafadhaika kwa jina la Yesu. Watafadhaika kwa jina la Yesu. Wale walio kuzoea na kale yako, leo tumetangaza hapa, ya kale yamepita. Gonga na jirani yako, mwambie ya kale yamepita. Sasa ninakuambia kwa jina la Yesu, ya kale yamepita. Kwa jina la Yesu, kilio kimeisha. Kwa jina la Yesu, uchungu umepita. Kwa jina la Yesu, kile kilio, hali ya kunungunika imeisha. Ya kale yamepita. Ya kale yamepita, chuki imeondoka. Ya kale yamepita, yale ambayo yalikuwa yanakusonga, yale yalikuwa yanakusumbua. Kama ulikuwa unakaa ukitamani watu wa kusupport, ya kale yamepita. Hapa ni wakati wa kutafuta support ya Bwana, alafu kaendelea na maisha yako. Maana Bwana akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Mwanadamu atakufanya nini? Mungu akiwa upande wako, usitafute ukaribu na watu, tafuta ukaribu na Bwana ambaye ni mshindi wa yote. Kanisa, haleluya. Mwambie jirani yako, niko bize kutafuta ukaribu na Bwana. Okay, let me say this. Do not lower your standard for pleasing others to understand you. Usijaribu kushusha kiwango chako cha maisha ili kuwafanya wengine wakuelewe. No. Live your standard. Ishi maisha yako. Anayekuelewa kwenye hayo maisha, basi na vision zinazoelewana. Asiyekuelewa, au share vision. Usijaribu kumwelewesha kila mtu, hata kama ni wa karibu yako, anaweza akakupinga. Tutaongea zaidi hichi kitu tunavyoendelea wiki hii, lakini ninachotaka nikuambie kwenye madhabahu hii, acha kutembea kutafuta wafuasi. Tembea ukimtafuta Mungu awe upande wako kwa jina la Yesu. Ni afadhali kuwa na Mungu kuliko kuwa na watu elfu walio upande wako. Watu hao elfu wanaweza kubadilika, lakini Mungu hawezi kubadilika. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
watabadilika watu, yeye yuko vile vile. Tabadilika tabia ya mtu, yeye yuko vile vile. Watu watakuchukia, yeye bado anakupenda. Watakuwazia mabaya, yeye anakuwazia mema. Watakuletea mabaya, atayageuza kuwa mema. Atayaleta mabaya, wataleta mabaya kwako, atayageuza kuwa mema. Yusufu aliwaambia ndugu zake, Bwana, nyie mliniletea, mliyakusudia mabaya, lakini Bwana aliyakusudia kuwa mema. Yale mabaya waliyakusudia kwako yatakuwa ni daraja la kukupeleka destiny yako kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa, haleluya. Mtazame jirani yako, mwambie sijui kama una madaraja ya kwako. Wangapi wana madaraja hapa yanayowapeleka kwenye destiny zao? Yale mabaya wanayokuletea, wale wabaya walioinuka kwa ajili yako, madaraja. Kwa sababu madaraja walioitwa akina Ruben, madaraja walioitwa akina Simon, madaraja walioitwa akina Lawi, ndio waliomsaidia Yusufu akawa waziri mkuu, anapigiwa saluti pale juu. Haijalishi kazini una vita kiasi gani, haijalishi uko shule, haijalishi uko mahali pa namna gani, una vita kubwa ya kuzuia ili usifike pale ambapo Mungu amepakusudia. Lakini nakwambia kwenye hii madhabahu ya kwamba hao ni wanadamu tu, lakini Mungu aliye hai hataacha ndoto yako ife katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mengi mengi hapa kanisa, haleluya. Hao watu ni madaraja. Badala ya kukushusha, wanakutambulisha. Badala ya kukufanya ufukuzwe, wanakuweka mahali pazuri zaidi. Watu wanaanza kuulizia, huyu ni mtu wa namna gani? Huyu anaitwa nani? Ghafla you are famous. Ghafla wanakusaidia, unajulikana. Kwa sababu gani? Wanaoendelea kukusema vibaya ni wazuri, maana unakufanya unajulikana. Wale wanaokusema vibaya, mshukuru Mungu kwa ajili yao, na uwasaidie pia waendelee kuongea kwa wewe kufanikiwa zaidi ya hapo. Tusimame tuombe. Tutaendelea kesho jioni. Tutaendelea kesho jioni. Lakini nazungumza na akina Paulo hapa. Kuna watu kadhaa ambao wanasikia kuja hapa mbele, tuombe. Tumwambie Mungu akufanye hodari. Mwambie Mungu, nifanye hodari. Nimekuwa Paulo lakini bado wamebaki na Sauli. Nimekuwa Paulo lakini bado wamebaki na Sauli. Ujui kitu chochote wewe. Hauwezi kutusaidia kitu. Tulishasema wewe huwezi kutusaidia kitu. Bado wamebaki na Sauli, na wakati wewe tayari ni Paulo. Sogea hapa tuombe, na kama unasikia kubaki tu hapo ulipo, unaweza ukabaki tu, tukatamka neno kwa ajili yako kumwambia Mungu, tunaomba, naomba niwe hodari. Nilikuwa Sauli, umenifanya Paulo, lakini bado wamebaki na Sauli. Nisaidie niwe hodari, nipite katikati yao na kufanikiwa. Inua mikono yako juu, sema, ee Bwana Yesu, unayajua maisha yangu. Unajua kutoka kwangu na kuingia kwangu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mimi ni Paulo, lakini wapo ambao wamebaki na usauli wangu. Wamebaki na usauli wangu. Mambo yangu ya kale, e Bwana, wamebaki nayo. Wengine wananivunja moyo kwa kuyazungumza mbele yangu, lakini kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nifanye kuwa hodari. Nifanye kuwa hodari. Nisiwaangalie wao, bali nijiangalie mimi, kwamba sio Sauli tena, bali ni Paulo. Kwa damu ya Yesu, maroho yote mabaya yaliyoachiliwa kunirudisha kale, ninayakataa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, sitarudi tena kule kale. Sitarudi tena nilikotoka. Nitaendelea mbele ulipopakusudia. Kwa jina la Yesu, nifanye hodari. Nifanye hodari. Ulimfanya Paulo hodari, nifanye na mimi hodari. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ya kale yamepita, tazame yamekuwa mapya. Ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Kale yangu haina nafasi tena. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kale yangu
haina nafasi tena. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba, mwambie Bwana, nifanye hodari, nifanye hodari. Kale yangu, kale yangu. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako wako hapa, na wengine wako kwa njia radio, wengine wako kwa njia YouTube. Anayajua kale yake, anayajua kale yake ilivyo mbaya, anayajua kale yake kama ya Sauli. Yeye alikuwaga Sauli, e Bwana, na kuna mambo alikuwa akiyafanya, na kuna mambo yamewahi kufanyika, aliwahi kuyafanya ya aibu mabaya, na watu waliyajua wakamchukua kama kale yake ilivyo. Lakini leo hii unasema naye ukimwambia ya kwamba asibaki kwenye kale yake, asibaki kwenye kale yake. Yeye akibaki watu ni rahisi kumbakisha, lakini watu hata wakibaki wao, yeye asipobaki atasonga mbele. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninamfunika kwa damu yako. Shetani mlaniwa, shetani mwongo, amekuwa akimkumbusha habari ya kale yake, na amekuwa akiinua watu wa kumsema sawa sawa na kale yake. Tunanyunyiza damu yako, tunanyunyiza damu yako. Hilo liroho la kale lililokuwa linaendelea kuachiliwa kwa maneno, tunalipangua, tunalipangua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wewe ni shahidi wa maisha yako, watu wanakufahamu kama ulivyokuaga kale. Tunapangua hiyo roho, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fanye kuwa hodari, e Bwana, fanye kuwa hodari, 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 e Bwana, fanye kuwa hodari. Apite katikati yao yeye akiwa na imani ya kwamba mimi nimebadilika, mimi nimebadilishwa, sio wa kale tena, si wa kushindwa tena, si wa kilio tena, si wa huzuni tena, si wa misiba tena, si wa kushindwa tena, sio tena wa mauti, bali ni wa uzima, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nasi tunawafunika katika madhabahu hii, neema ya kwa ajabu iwe pamoja nao. Wabariki watoto wako, damu yako Yesu inene mema kwa ajili yao, katika jina la Yesu. Inua tena mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, maroho yote mabaya mliojipanga kuendelea kunikumbusha kale yangu, na mliopanga watu wa kunirudisha kwenye kale yangu, toka, achia kila mitego, fire out kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sitarudi nyuma, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, katika jina la Yesu, amen. Pigia Yesu makofi mengi, haleluya. Mnaweza mkarudi taratibu katika uwepo wa Bwana. Ninaomba ushike sadaka yako sasa ambayo tunaenda kumtolea Bwana. Shika sadaka yako iliyo njema, tunaenda kumtolea Mungu jioni ya leo. Alafu simame mahali ulipo, tuombe kwa ajili ya hiyo sadaka. Baba, katika jina la Yesu, sadaka tunayokutolea hapa, tunakuambia e Bwana, umetubadilisha kutoka Sauli kuwa Paulo. Na Bwana, tuwe hodari basi, tusimame hapo na kuhakikisha tunafadhaisha hata hao Wayahudi. Neema yako ya ajabu iwe pamoja nasi, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Pigia Yesu makofi mengi, haleluya. Karibu praise team. Mungu awabariki sana. Shika sadaka yako nzuri sasa ambayo tunaenda kumtolea Mungu, uitoe huko ukiwa unamshukuru Mungu, ukiwa unaomba kumwambia Mungu asante. Ondoka ukiwa unajua kama umebadilishwa kutoka Sauli kuwa Paulo, basi ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen.